anasema anapenda Mungu na yeye amchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na hii amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye apendaye Mungu ampenda na ndugu yake. Anafundisha habari ya kumpenda ndugu. Anafundisha habari ya kumpenda ndugu ambaye unamwona. Kama ukimpenda ndugu unayemwona hata Mungu atampenda. Lakini kama huwezi kumpenda ndugu yako ambaye usiyemwona, hata Mungu ambaye hujamuona hawezi kumpenda. Lazima tumpende ndugu yetu, lazima tupende jirani zetu. Na Biblia imetuambia, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende adui yako kama nafsi yako. Amri hizo tumepewa kwa ajili ya kupendana. Amri hizo tumepewa kwa ajili ya kuzifuata ili tuweze kupendana kama kanisa, ili tuweze kupendana kama Wakristo. Kupitia upendo huu wa Mungu tunahitaji upendo wa kweli ndani ya maisha yetu. Kama tuna upendo juu ya marafiki zetu, juu ya watu wetu, hatuwezi kuweza kutengeneza upendo juu ya maisha yetu. Matukio yamekuwa ni mengi ya uwaji. Matukio mara ya kunyongwa, matukio mara ya kuibiwa, mara ukatokatwa visu, mara unakuta mtu gari limetupwa, yeye hajulikani alipo, ametekwa. Ni kwa sababu ya upendo umeondoka katikati ya maisha yetu. Wakristo wa leo tuna upendo, watu wa leo tuna upendo. Mtu mmoja akasema ni bora kukutana na simba kuliko kukutana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu amekuwa ni mkali zaidi ya simba. Ukikutana naye paka unaogopa, ukikutana naye usiku paka unawaza hivi, huyu anaweza kanizuru mimi. Lazima tupendane wenyewe, turudishe ule upendo wa zamani uliopotea katikati yetu kanisa. Na upendo mzuri unaanzia kwetu sisi, ni walimu sisi, tukiona upendo una kanisa, hata wale ambao hapo una kanisa wataupokea vizuri. Lakini sisi ukishindwa kuwapokeza wale upendo, upendo huwezi kuendelea kuwepo. Lazima mambo mabaya yataendelea kuwepo. Watoto wadogo wanabakwa, wanawaitiwa watoto wadogo, ni kwa sababu ya kukosa upendo. Watu tumeacha upendo. Lazima turudie upendo wa Mungu katikati ya maisha yetu. Wakati mwingine tengeneza upendo hata wewe mwenyewe. Ukianza upendo nyumbani, hebu jifunze, hata mama akirudi unamwambia mama nakupenda sana. Baba akirudi kutoka kazini kabla hujampokea mwambie baba nakupenda sana. I love you so much. Kale kalima kwa upendo tukatengeneza upendo mzuri ndani yetu. Mtoto wako anapotoka shuleni, usimpokee kwa masimango na kelele, ukasema litenge limeshakuja. Ni bora nikekaa nyumbani. Mpokee kwa upendo, mwambie mtoto wangu nakupenda, leo umesoma nini? Upendo umeisha. Hata ukisinzia upendo hamna. Leo mwanaume na mwanamke wakioana, mwanaume anapata ujasiri kumkata mwenzake hata macho na kumtoa meno. Ni kwa sababu ya nini? Upendo umeisha. Kanisani hatufundishi upendo leo. Kanisani tunaangalia masilahi leo. Hatufundishani habari ya upendo. Lakini upendo huu tukifundishwa, kuna mambo yanaweza kufanyika. Hivi ukiwa na upendo, unaweza kumuoa mwenzako.